Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Penda kutubariki kwa neno lako. Nena pamoja na kila mmoja wetu. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Eburo mwingi. Tuketi chini. Uniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Sala Yesu. Amen. Basi nataka niseme neno moja. It is good. Yani pitinyo man, it is good to be at the right place at the right time. Ni vizuri kuwa pahali ambapo panafaa kwa wakati ambao unafaa. Sasa zingine when you are at the wrong place at the wrong time inaleta changamoto. Kulikuwa na msichana mmoja walienda kutembea na mchumba wake. Mchumba ni mwenye wanataka kuoana naye. Baba na senior youth wako kwa mambo haya. Wakaenda kwa damu moja Eldoret, ndipo falls zingine Eldoret. Na huyu msichana akataka kuchukua selfie. But at the wrong place and at the wrong time. Akaenda karibu na mto ndio ishike kabisa maji. Na akasonga. Akataka kupiga. Nakwambia watu kwa sababu ya picha wanafanyanga vituko. Na nakwambia mguu ikateresa. Na yeye akaanguka. Huko chini kwa hiyo Niagara Falls, iko falls iko hapa karibu uwanja ndege Eldoret. Yeye hakupatikana kwa siku kadhaa. Hakupona, akakufa. Wrong place at the wrong time. Hata siku moja nilikuwa ninaenda kufanya pastoral mahali panaitwa Zech8. Fanya ambaye ni wrong place, wrong time, na wakati ambayo walevi wanashikwa. Leo nataka kuhubiri kuhusu the right time at the right place. Nataka niwaambie leo neno la Mungu. Wiki iliyopita nilihubiri kuhusu Zechaya 3. Leo nataka kuhubiri kuhusu Zechaya 8. Kati ya manabii ambao walihubiri baada ya 444 BC, baada ya watu wa Israeli kutoka katika nchi ya Babeli. Kati ya watu ambao walihubiri 444 BC ni mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Zechaya. Zechaya alihubiri pamoja na Hagai. Na hao walikuwa wakihubiri wakati watu walivunjika moyo. Hawakuweza kuendelea kujenga hekalu ya Bwana, walivunjika moyo. Hekalu ikakaa mahame miaka 17. Hata mpaka vitu ikamea. Ikakuwa jenyemeleka gratiande. Watu hawaishi. Watu wakavunjika moyo. Na Mungu akatuma nabii Zechaya wajulisha, licha hali ni ngumu, licha ujenzi wa hekalu umesimama, but you are the right time and at the right place. Huko pale ambapo inafaa na wakati ambayo inafaa. Kwa nini? Ni kwa sababu walikuwa Yerusalemu, mji wa Bwana. Hata ukisoma Zaburi ya leo inaongea kuhusu Yerusalemu. It talks about Jerusalem, the city of God. Na inasema ukiwa Yerusalemu ni kama ukiwa kanisani. You are the right place at the right time. Ndio kwa sababu tuko hapa Emmanuel Nasogol. Hata kama tuko kwa class, we are the right time at the right place. Yerusalemu ni pahali ambapo uwepo wa Bwana iko. Pahali ambapo Mungu yuko. Pahali ambapo baraka iko. Na nataka niwaambie pahali ambapo Mungu yuko mabadiliko. Mwaka huu mimi kutokea nikuwe padri. Ukienda pastoria kwa boma yeyote haiwezi bakia vile ilivyo. Lazima kutakuwa na baraka. Lazima kutakuwa na mabadiliko. Pahali ambapo Mungu yuko. Ukiwa kanisani, you are the right place
linahubiriwa. You are not in the wrong place. You are the right place at the right time. Leo nataka kusema kichwa cha mahubiri yangu, ukiwa pale ambapo inafaa na wakati ambao unafaa, je, utapokea nini? Kitu cha kwanza, Zechaya anasema utapokea neno la Bwana. Biblia inasema neno la Bwana likajia Zechaya, na hapo ikamjia tena. When you are the right place, ni pale ambapo hakuna fitina, hakuna maneno, hakuna masengenyo. Wewe unasikia neno la Bwana. Hata katiba ya Kianglikana hatuihubiri, tunahubiri injili ya Kristo ambaye anaishi na kutawala. Katika neno la Bwana kuna uhai. Katika neno la Bwana watu wanapona. Kujenga hekalu ya Bwana walivunjika moyo. Hekalu ikakaa mahame miaka 17, hata mpaka vitu ikamea, ikakuwa jina tunaita gratiande. Watu hawaishi, watu wakavunjika moyo, na Mungu akatuma nabii Zechaya wajulisha, licha hali ni ngumu, licha ujenzi wa hekalu umesimama, but you are the right time and at the right place. Mungu pale ambapo inafaa na wakati ambaye inafaa. Kwa nini? Ni kwa sababu walikuwa Yerusalemu, mji wa Bwana. Hata ukisoma Zaburi ya leo inaongea kuhusu Yerusalemu. It talks about Jerusalem, the city of God. Na inasema ukiwa Yerusalemu ni kama ukiwa kanisani. You are the right place at the right time. Ndio kwa sababu tuko hapa Emmanuel Nasokol. Hata kama tuko kwa class, we are the right time at the right place. Yerusalemu ni pale ambapo uwepo wa Bwana iko, pale ambapo Mungu yuko, pale ambapo baraka iko. Na nataka niwaambie, pale ambapo Mungu yuko mabadiliko. Mwaka huu mimi kutokea nikuwe padri, ukienda pastoria kwa boma yeyote haiwezi bakia vile ilivyo. Lazima kutakuwa na baraka, lazima kutakuwa na mabadiliko. Pale ambapo Mungu yuko, ukiwa kanisani, you are the right place at the right time. Hata wewe kuwa Emmanuel Nasokol, pale ambapo kuna ubatizo, pale ambapo kuna shukrani, pale ambapo neno la Mungu linahubiriwa, you are not in the wrong place. You are the right place at the right time. Leo nataka kusema kichwa cha mahubiri yangu, ukiwa pale ambapo inafaa na wakati ambao unafaa, je, utapokea nini? Kitu cha kwanza, Zechaya anasema utapokea neno la Bwana. Biblia inasema neno la Bwana likajia Zechaya, na hapo ikamjia tena. When you are the right place, ni pale ambapo hakuna fitina, hakuna maneno, hakuna masengenyo. Wewe unasikia neno la Bwana. Hata katiba ya Kianglikana hatuihubiri, tunahubiri injili ya Kristo ambaye anaishi na kutawala. Katika neno la Bwana kuna uhai. Katika neno la Bwana watu wanapona. Katika neno la Bwana watu wanabadilika. You are the right place, pale ambapo neno la Mungu linahubiriwa. Kila Jumapili tunahubiri hapa Emmanuel Nasokol, na hata si hapa peke yake, iko ulimwenguni mzima. Kuna watu ambaye tulikutana na wao pale tofauti. Baada ya kumalizana tukiwa na Vikas Warden, wakaomba msamaha. Mmoja akaniambia, mchungaji, hata kama tuko kwa kikundi kingine, lakini nasikianga mahubiri yako. Mimi nasikia, nikasema ni sawa. Mungu ana neno lake linavunja milima. Hata kama uko mbali unaweza sikia kwa mtandao, na kuko na watu wanasikia upande yote. Ndio nasema you are the right place, pale ambapo neno la Mungu linahubiriwa.
Waanglikana tunaimba neno lake Bwana ni imara sana, hilo latulinda, latuongoza sana. Neno la Bwana. Pale ambapo neno la Bwana linahubiriwa, you are the right place. Shakahola was a wrong place. Pale ambapo watu wanahubiri kemi, yani njaa na kukufa kemi kome. Yani huyo bali ni kazi yake ni kuambia watu funga. Kwanza ukiwa na mali, wewe ndio unatangulia mbele. Yeye alisema yeye ndio atakuwa mwisho baada ya nyinyi kumaliza kufunga na kukufa. Yeye anakuwa sehemu nyingi tangulia. Hali ambapo watu wanahubiri mali, nusion. Hali watu wanahubiri kuhusu njaa na kufunga. Hali watu ambao wanahubiri kuhusu vitu vya dunia hii. You are the wrong place. Ndio kwa sababu wamefukua watu 112 na wanaendelea. Wrong place, wrong time. Hali ambapo sio Yerusalemu. Hali ambapo Mungu hayuko. Makenzi alikuwa, lakini Mungu hakukuwa. Nataka niwaambie, badala ya kuzunguka, hata Emmanuel naso neno la Mungu linahubiriwa. Na sisi iko Zaburi, somo la kwanza, somo la pili, na baadaye mahubiri. Unahitaji tena nini zaidi? Hapa neno la Mungu linahubiriwa. Kama doza haijatosha, Alhamisi unakuja ushirika, unasikia tena na wewe unapona, unaenda nyumbani. Kama ulikuja na wasiwasi, matumaini inapatikana. Kama ulikuja mgonjwa, unaondoka hapa umepona. Kama ulikuja umekosa matumaini, unaondoka hapa ukiwa na matumaini. Kwa nini? Neno la Mungu inapatikana Yerusalemu, nyumba ya Bwana, the right place at the right time. Kitu cha pili, upendo wa Bwana unapatikana hapa. Chonyo nyobotoroto inapatikana hapa. Nataka kusema upendo wa Bwana. Mungu anapenda watu wote. Siku moja nilikuwa kimiliki, mvua ikaanza kunyesha huko. Tulikuwa tumekaa na jamaa kujua michi kuhusu. Mvua ikanyesha huko kwa sababu. Wewe jamaa akasema na Mungu anafanyana makosa. Kwa nini ananyeshia hii watu wenye wanachomanga manyumba wanaitwa uhusiano? Leo mama Rosa yuko. Uhusiano ni watu kazi yao ni kuchoma manyumba. Kwa nini Mungu ananyeshia mvua watu wanachomanga manyumba kama wasao? Nikasema mimi uzuri niko at the right time, at the right place. Kwa nyumba ya Bwana anapenda watu wote. Hata wale hawapendeki dunia, Mungu anapenda watu. Na Mungu upendo wake anapokea watu. Wana wa Israeli walikukosea mara mingi, lakini akasema ninawapenda. Tena akasema ninaukifu na wao. Ana upendo ambaye unapita. Uko at the right place. Uko pahali ambapo unastahili. Kwa nini? Hapa ndio kuna upendo wa Bwana. Upendo wake ulimuonekana zaidi kwenye msalaba wa Yesu Kristo. Akakufa kwa ajili ya dhambi zako. Ndiposa tunaimba sikilize furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda, nalipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Mimi nilikuwa mtumwa wa shetani. Na siku moja nikaenda kutembelea jamii yangu mmoja. Na yeye alijua nimefukuzwa shule kwa kutaka kuchoma shule. Akasema wengine watakunywa chai isipokuwa wewe. Wewe ni mwenye ulitaka kuchoma shule, you are beyond repair. Hata utaangua, unajua kiasi moja ikiosa inaweza kushezesha nyingi. Hata wewe utafunza watoto wako tabia mbaya ya kuchoma shule. Wewe haustahili. Lakini Mungu alinipenda yote.
alinipata na dhambi, akanipenda nilipompokea na akanifanya kuwa mtumishi wake. Na ukipendwa na Mungu ulipize kisasi. Nikakutana na huyo jamii yangu baada ya miaka kadhaa. Mwenye alininyima chakula akaniangalia, oh Reverend, nilikuwa nahitaji fare kwenda Bungoma. Nilikuwa na shilingi 500 nikatoa nikampatia. Akasema Mungu kweli anakupenda. Kama aliokoa wewe mwenye unataka kuchoma shule na baadaye umenipa 500. Mungu ni wa kipekee. Mungu anabadilisha watu. Tunapenda, tunaitwa kupenda watu wote. Hata wale ambao wanatuingilia tunawapenda. Hata wakisema sisi tuko watu 5 peke yake, tunawapenda na tunacheka kwa sababu upendo. When you are the right place, uko upendo. Nataka niseme kwamba Mungu anasema tupende watu, tusipende pesa. Ndio kwa sababu watu wanauawa Shakahola. Hiyo makanisa hawapendi watu, wanapenda pesa. Baada ya kuuza nyumba yako wewe ufunge ukufu, tena wanazika bila ibada ya wakfu na kuweka watu 5 kwa shimo moja. Ni kwa sababu ya kupenda pesa, sio kupenda watu. Sasa nikwambia tu, ukiwa mzazi, ukiwa mama, ukiwa mzee, penda watu, penda Mungu. Usipende pesa na kutumia watu. Penda watu. Watoto wengine watakuja kukutembelea, wengine watabeba pato, wengine watabeba pepa, wengine watakuja mkono tupu. Lakini penda wote. Mungu anabadilisha na wote. Hatustahili kuangalia watu kwa sababu ya uwezo wao. Wote waliumbwa kwa umbo na mfano wake Mwenyezi Mungu. Mungu atusaidie. When you are the right place, you feel the love of God. Watu wakiimba hapa, mimi nahisi upendo wa Mungu. Hata kama nina majeruhi ya nasokol, lakini Mungu amefunika na akapaka mafuta. Na hata juzi jana nilienda kwa niaba yenu. Nilienda kutembelea, nilienda kwa mazishi ya mchungaji. Mtoto ya Joseph Zech8. Mtoto yake alipatikana kwa maji, amefariki baada ya siku 5. Basi walipokuwa kitu wachungaji, hata mimi nikaingia katikati ya hospitali. Na nikasimama. Na ilipofika wakati wa kusalamia nikasema, mimi kwa majina naitwa mchungaji Kimutai Chisosi. Natoka parokia ya Emmanuel. Unajua ukiwa na nafasi kidogo nitakata unaongea. Kwa upendo. Natoka parokia ya Emmanuel na Sokol, ambaye padri Zech8 kwenye alikuwa. Yaani nimetumwa na upendo na neno la pole mtio kutoka Emmanuel na Sokol, na pia nimetumwa na neno la pole na upendo kutoka kwa Askofu Samson na Askofu Stephen. Na nikasema amen, mbarikiwe. Mimi nikaenda kumsalamia na nikaambia yeye, watu wa Sokol wanakupenda, watakuja nyumbani na siku moja utaenda. Hata kama hakuna kitu utafaidika kwake sasa hiyo, enda yeye na kuongea. Mimi kuko na kitu kimoja nilijifunza, Wakristo wangu wote na wapenda wote vile walivyo. Haijalishi anakaaje, vile alivyo. Siku moja nilienda pastoral, kulikuwa na mama mmoja, kifukuzi wako na shida moja. Nilienda pastoral, padri akilika, najua mimi ni mfupi. Tena mweusi, watu wanaonanga kwa urahisi. So mimi nikaingia kwa nyumba, kufika bwana nikapata mtungi. Unajua ile mtungi ya changa. Na huyo alikuwa cheerleader wa mother city huko kwa. Leo bwana akae nani? Hapo upande ile nyingine ya drama sema akae nawe pale. Basi hata sikutaja maneno ya pombe, nikaomba na nikaenda. Baada ya wiki 3 wakajua mchungaji anatoka yake upande wake. Siku hiyo nikapitia njiani. Kufika tena nikapata drum, sasa ndio kubwa sasa. Sasa mwenye alikuwa akinitembesha huyo mama, baada ya mimi kwenda, mimi sikutaja hiyo maneno ya pombe. Mimi nilitoka nikaenda. Huyo jamaa, huyo mama akaambia huyo mwenye alikuwa anitembesha
anaitwa Peter. Mbona hivyo mchungaji? Hata nimeona aibu sana. Kusema kweli nimeacha kupika hivi. Na alirudi kanisa mpaka sasa hivi ni mama active. Nilimpenda vile alivyo. Na unajua kanisa ni hospitali ya watenda dhambi. Unakuta vile ulivyo. Na ukikuja hapa ndio unatibiwa, unapona. Kila mtu iko chini hajamaliza. All of us are half baked. Tunaendelea kutengenezwa. Na Mungu anatupenda vile tulivyo. Kitu cha tatu. Hapa kwa nyumba ya Bwana sio tu peke yake tunapata neno na upendo wa Bwana. Kitu kingine anatupa urejesho. Restoration. Naomba Mungu akurejeshe hali ambapo ulikuwa zamani. Yerusalemu ilirejeshwa at the right time, at the right place. Ilirejeshwa. Yerusalemu haikuwa na watu, ukuta ilikuwa imebomoka, lakini kupitia kwa ujumbe ya Zechariah, Malachi na Nehemia, ukuta ikajengwa. Watu wakajaa, wamama kwa vijana wakatembea tena. Mungu anarejesha biashara, anarejesha kazi, anarejesha furaha ambayo ilikuwa imepotea, anarejesha matumaini ambayo ilikuwa imekosekana, anarejesha upendo ambayo ilikuwa imepotea. Na hata Emmanuel Nasokol atarejesha ile utukufu ambayo ilikuwa wakati kanisa ilikuwa pale kwa toti wakipiga hiyo kengele na watu wanajaa na kuimba huru Yesu pigo tukundo opana na pai ezala Yesu. Atarejesha katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Jambo la 4, Mungu penye Mungu yuko sio tu atarejesha furaha, si atarejesha tu peke yake vitu vingine, hata atarejesha ufanisi. He is going to prosper kiroho na kimwili. Naomba Mungu atupe ufanisi. Prosperity, sio prosperity ya kimwili peke yake. Prosperity ya kiroho pamoja na ya kimwili. Jambo la mwisho. When you are at the right time, at the right place, Mungu atakupa uaminifu wake. God is faithful. Mungu ni mwaminifu. Na anasema atatupa amani. Naomba siku ya leo Mungu akupe amani na akupe matunda. Anasema mzabibu itazaa tena. May you all prosper. May you all see the faithfulness of God. Muone uaminifu wa Bwana. Kama kuna kitu ambacho nimeona, uaminifu wa Bwana. God is faithful. Mungu ni mwaminifu. Mtu mwingine aliniuliza Nasokol, munaendeleaje? Padri, upo aje? Naambia mimi niko sawa. Nafikiri hata ukipima area hii yote mimi niko sawa. Na hata nitaendelea kuwa sawa. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Uaminifu wake imeonekana kupitia nyinyi wa Kristo na kupitia kusimama na neno la Mungu. Na hata leo hakutarajia Mungu mwenyewe ni mwaminifu. Niliwaambia atatingiza dunia yote na atajaza baraka. Hata kwa hii uko na baraka. God is faithful. Kama kuna jambo unahitaji tuombe, nitaomba pamoja nawe. Usikie neno la Mungu likikutia moyo. Usikie kurejeshwa. Usikie upendo wa Bwana, ufanisi na uaminifu wa Bwana. Nataka niombe pamoja nawe. Simama katika jina la Yesu Kristo. Basi mkakumbuka kuombea ile grace na kwamba Mungu amrejeshe afya yake, amponye.